Je, umefikia kwenye hatua ya uwekaji wa milango kwenye nyumba yako na unahitaji mafundi watakao kutengenezea milango bora ya chuma ikiwa imetengenezwa kwa nakshi za kuvutia tena kwa bei nafuu? Basi usiumize kichwa. Karibu Milango ya Chuma, tukurekebishie milango bora ya chuma iliyotengenezwa na wataalamu mahiri. Milango hii licha ya kuwa na mionekano ya kuvutia, imetengenezwa kwa chuma na bati ngumu za chuma ambazo itakusaidia ewe mteja wetu kutokuwa na wasiwasi wa kuvunjiwa na waharifu. Pia milango hii imepakwa rangi isiyochubuka wala kutopata alama za mikwaruzo ya hapa na pale. Milango hii utaipata kwa saizi tofauti kulingana na uhitaji wako. Haina haja tena ya kutumia milango ya mbao, kwani ubora na uthabiti wa milango hii ni maradufu ya milango mingine ya kawaida. Tuite sasa tufanye visti site katika jengo lako. Hakika utafurahia huduma zetu. Sisi tunapatikana Dar es Salaam na tunasafiri kufanya kazi mikoa yote Tanzania. Tupigie sasa kwa simu namba 0625 190 605. Nyote mnakaribishwa.